askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima, Joseph Gwajima, kwa tuhuma za kusambaza kipeperushi na sauti kwa lugha ya Kisukuma zenye lengo la kuhamasisha watu kuunda kikundi cha kikabila nchini. Kipeperushi hicho chenye picha ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kimesambaa kwenye mitandao ya kijamii kikiwa na maandishi ya lugha ya Kisukuma. Sambamba na kipeperushi hicho, askofu Gwajima pia ametoa ujumbe wa sauti wenye ujumbe wa kumpongeza mheshimiwa rais na kuhamasisha Wasukuma kurejesha utamaduni wa zamani wa kutumia lugha yao, kusaidiana katika shida na raha, na kuwataka Wasukuma kuunda vikundi kwenye mitandao ya kijamii vya watu 2000 kwa lengo la kufuatilia watu wanaotukana mheshimiwa rais na kuwashughulikia. Katika ujumbe huo wa sauti, askofu Gwajima pia amewataka Wasukuma matajiri kuungana kwa pamoja kwa lengo la kuwasaidia Wasukuma maskini, ili kuondoa dhana ya kwamba Wasukuma ni maskini na ni washamba. Kufuatia jumbe hizo, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limemhoji Gwajima kutokana na jumbe hizo kuonekana kuhamasisha vitendo vya kikabila, jambo ambalo linaweza kuwagawa Watanzania na kupelekea kuvunjika kwa amani na mshikamano wa nchi utakaotokana na uwepo wa matabaka ya kikabila. Baada ya mahojiano hayo, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limemwonya vikali askofu Gwajima kuacha mara moja vitendo vya kuligawa taifa kwa kutumia vigezo vya ukabila, na kutoa onyo kwa wote wenye nia ya kutaka kuligawa taifa kwa njia ya ukabila, udini ama ukanda. Jeshi la polisi halitamwonea muhali mtu yeyote atakayebainika kujihusisha na vitendo vya aina hiyo